usumbufu. Yes, nadhani hiyo ndio changamoto nyingine, lakini kama ameshaangalia namna gani ambavyo anaweza kuovercome hizo changamoto, na mimi kila kitu kitakuwa sawa na mchezo utakuwa ni miongoni mwa michezo mizuri ambao watu wengi wanasubiri kuweza kwenda kushuhudia. Lakini issue ya msingi nadhani pia ni mchezo ambao umekaa katikati sana, promotion yake ni ya muda mfupi, lakini pia ni mchezo ambao unakwenda kuamua hatma. Kwa hiyo tulikuwa tunataraji mchezo kama huu promotion iwe kubwa, lakini pia tulitarajia mchezo kama huu upewe muda kidogo, labda ingekuwa tarehe 28 angalau ya wiki moja. Unajua hapa katikati hapa pamekuwa pana vitu vingi ili kuweza kushuhudia mashabiki wengi wakijitokeza kwenye uwanja Benjamin Mkapa. Unajua hii ni mechi ambayo imekuja kama imekuwa kilele cha ligi yetu kwenda kutamatika, kwa maana kwamba imekuwa ni mchezo wa ligi lakini wenye hadhi ya finali. Lakini promotion ya leo na kesho peke yake sidhani kama inaweza kupelekea uwanja kuweza kujaa, na najua kwamba moja kati ya michezo ambao ni taswira ya ligi yetu ni mchezo wa Simba na Yanga. Kwa hiyo kwa promotion nadhani pia ni muda mfupi sana kwenye eneo la promotion, japo ninajua kwamba huu ni mchezo ambao unajiuza wenyewe, lakini tumekuwa tuna utaratibu wetu kwa hivi vilabu vyetu, kwa maana kwamba hususan kwa timu ambayo inakuwa ni mwenyeji kuanza kufanya shamla za kwenda kufanya hamasa, kwenda kwenye matawi, kwenda kwenye sehemu ambazo zina haraiki ya watu wengi kwa ajili ya kuweza kwenda kuwavutia mashabiki kuweza kujitokeza viwanjani. Lakini kwa promotion ya kesho peke yake ambayo imebaki mpaka siku ya mchezo, naona kwamba ni mchezo ambao utakuwa una hadhi ya juu, lakini idadi ya mashabiki na mashaka kwamba inaweza kawa ni idadi ndogo sana mashabiki ambao wanaweza kwenda kujitokeza kushuhudia huu mchezo kutokana na nature ya ligi yetu na nature ya mashabiki wetu ambao wamekuwa wakihitaji kuweza kubemberezwa zaidi kwenda viwanjani. Sawa. Moja ya taarifa ambayo imeshtua ama kama lakini kwanza ndio unakumbuka mimi ni moja kati ya watu ambao nimefurahi sana na kwa mwenendo huu. Usimkatae baada ya mechi. No, hapana. Hata akija na changamoto itakuwa ni mapungufu ya matatizo ya kibinadamu ambao watu wote tunayo, kuliko vituko ambavyo tumezoea kuviona vya kwetu. Sitaki kumworodhesha muamuzi hapa, lakini wa kwetu hapana. Jana nilikuwa jaribu kuangalia orodha ya waamuzi ambao wamechezesha mechi nyingi. Mwinchui ndo ameongoza kuchezesha mechi nyingi, unajua, katika waamuzi wote msimu huu. Nasoro amechezesha mechi nyingi sana. Mechi za kule kwetu kachezesha nyingi sana. Na nitakwambia baadaye. Alikuwa akichezesha yule chuma. Nimefurahi kuona waamuzi kutoka nje, kwa sababu pengine yale masuala ya matatizo ya kibinadamu tunapitiwa, sisi tunafanya nini, mtu ajalipwa anatoka Kigoma, sijamtaja jina la mtu, anakuja Dar es Salaam kwenye mechi, ama anatoka Kigoma anaenda Tanga ajalipwa pesa, tunaweza tusiaona. Labda kuanzia hapa tunaweza tukapata wapi pa kushikilia, wazungu wanasema way forward. Nina imani kabisa mwamuzi anatoka nje ya Tanzania anakuja kuchezesha mpira Tanzania. Kwanza mimi binafsi yangu, kwa mtazamo wangu, baada ya kushiba ugali mchana wa leo, na imani kabisa hapa kuna ni miongoni mwa yale maafikiano ambayo yaliafikiana baada ya kuona ile picha ya pamoja. Mimi naamini hivyo. Sasa mimi ngoja bado kwa sababu labda pengine wakasema kutokana na hili, unajua pale hatujui kilichozungumza, lakini watu watakuwa walipeleka na hoja zao. Na hoja moja kubwa ambayo pia ilikuwa imezungumzwa sana kwenye vyombo vya habari na imelalamikiwa sana, hususan katika kipindi hiki cha mzunguko wa pili, ni makosa ya kibinadamu ya waamuzi, ambayo ndio tulianza vizuri ligi hii, lakini baada ya kuingia ile mzunguko wa pili, yani ligi ikawa imepoteza. Mechi ya Simba na Yanga makosa yalikuwepo, ilikuwa ni mzunguko wa pili. Mzunguko wa kwanza Kayoko. Sasa unasemaje makosa yameanza mzunguko wa pili? Hasa Simba na Yanga matatizo yake hajaanza juzi wala jana, kwa sababu la waamuzi. Wao wamesahau alichezesha yule mama kutoka Jonesia Rukia akampa goli ya mkono wa Mistambwe. Woshe kusahau ile. Ni kwa mtoto. Mistambwe kufunga goli la mkono. Kweli ulikuwa wadogo na wenzako akina Halima Mkache. Nilikuwa wadogo bado. Mimi nilikuwa na Priska, mambo ya Halima simjui. Unaona? Kwa hiyo kwa nini kila muda Halima jamani? Halima amenipiga sana spana wiki 3 zilizopita. Huyu ninaye huyu mwaka huu. Mwache. Kwani anakupiga tena spana? Atazaliwa mtoto anaitwa Halima Mkache. Mwambie ajiandae. Kwa hiyo na imani kuanzia hapa, kama tutashindwa kujirekebisha katika hili, basi tutakuwa sisi ni sikio la kufa halisikii dawa. Mimi imani yangu kubwa sana, hususan kwa waamuzi. Tumeona hata wanapoona kucheza michezo ya kimataifa, waamuzi ambao hawatoki katika taifa husika wamefanya vizuri. Na imani kabisa kuleta waamuzi hapa kutoka nje ya nchi ni kutoa ule mzizi wa makosa ya kibinadamu ambao sisi tunaleana, tunapita nayo, makosa ya kibinadamu. Mtu saizi mechi zinarudiwa, unaona ile penalty, unajiuliza
ni kweli mimi ama nina shida ya macho ya kutokuona vizuri. Umenielewa sijui. Nina imani mwarobaini utapatikana, lakini kama tutashindwa kupata mwarobaini katika mechi hii ambayo inakwenda kuamua bingwa wa ligi, basi sisi tutakuwa ni sikio la kufa ambalo halisikii dawa na limeoza. Sasa naamini kabisa. Kwa sababu kuna baadhi hizi timu mbili, Simba na Yanga, ambazo ndo zimeongoza kunufaika kwa makosa ya kibinadamu ya waamuzi. Hii sasa ni kiboko yao. Tena mimi natamani angekuja au ligi nzima wao wanachezesha hawa. Hatuna uwezo wa kuamudu kuwalipa hawa. Kwa sababu wale wa kwetu wenyewe ndio vile wanatoka huku wewe mwenyewe unajua pangu pakavu tia mchuzi. Wanakopwa. Wanakopwa. Sasa utawaleta kutoka Algeria ni halali wao na makosa ya. Umenielewa sijui. Kwa nina imani kabisa hawa waamuzi wanakuja Isa na Nira na Mwayombo na Ali. Hapa tutakuja kutoa, yani tunakuja kukata mzizi wa fitina. Makosa ya kibinadamu ambayo wamekuwa wakipewa Simba na Yanga. Hapa sasa basi. Na ikishindikana katika mechi ya tarehe 25 na yani basi tena sisi narudia tena ni sikio la kufa ambalo halisikii dawa. Sawa, dakika imebakia 1. Najua unataka kutia kitu Ali Luambano, lakini ambacho umekipokea binafsi. Tuanzie kwanza kwenye takwimu fupi tu. Amin Mohamed Omari, timu ambayo wamefanikiwa kuichezesha mara nyingi ni Zamalek. Katika michezo 35 Zamalek wameshinda michezo 24. Wametoa sare michezo 9, wamepoteza michezo 2 tu, kadi za njano 68 kwenye michezo 35. Kadi nyekundu zilizotokana na second yellow kadi ni 4 kwa Zamalek na hajawahi kuwapa kadi nyekundu. Timu ambayo ina mkosi nao sana Al Masry, michezo 28, wameshinda michezo 8. Wamesale 10, wamepoteza michezo 10. Huyu ni mwamuzi mzuri kabisa, ni mwamuzi ambaye kwa bahati nzuri na kwa bahati ya wasikilizaji wanapaswa kufahamu, alipaswa kuchezesha mchezo wa Simba na Stellenbosch pale South Africa semi-final ya Confederation Cup, akapata majeraha na safari hii amerejea Tanzania. Ameanza kuchezesha football mwaka 2013 kwenye ngazi ya ligi kuu Misri, na akafanikiwa kuja kupata beji yake ambayo ipo approved na FIFA na kuanza kuchezesha mashindano makubwa kwa ngazi ya national team mwaka 2019. Kwa hiyo ni moja kati ya marefari bora na ni kitu ambacho kizuri kwa sababu ni mchezo ambao una tension kubwa sana. Tunahitaji kuwa na muamuzi mkubwa ambaye anaweza kwenda kumudu hali ya mchezo. Takwimu hapo ashaichezesha pia Simba na Yanga kwa nyakati tofauti. Yes. Alichezesha game ya Yanga na Mamelodi ambayo ilifanyika hapa Benjamin Mkapa. Akachezesha game ya Simba dhidi ya Horoya. Yes. Simba wakipoteza bao 1-0 pale Guinea. Goli la kichwa lilipigwa la Horoya. Kwa hiyo ni moja kati ya muamuzi ambaye unaweza kumtamani kwenye michezo migumu, michezo ambayo inahitaji pressure kubwa sana, michezo ambayo inahitaji maamuzi makubwa sana. Kwa hiyo ni muamuzi ambaye anaweza akawa ni mwarobaini wa mchezo huu wa dabi, lakini kitu ambacho kinanipa hofu kwa wakati huu ni muendelezo ambao watauhitaji vilabu hivi vikubwa. Unajua kwamba tunaweza kuchukulia huku kama ni furaha kwa sasa hivi, lakini baadaye unaweza kugeuka msimu Simba na Yanga kaka chini wakakwambia bwana, sisi kwenye michezo yetu ya dabi hatumhitaji refa kutoka ndani ya ardhi ya Tanzania. Tunataka refa mwanachama. Shona kivumbi. Wakwambia tunamhitaji refa ambaye yupo approved na FIFA, amechezesha mashindano mengi ambayo yapo chini ya FIFA na ana leseni kubwa kiasi hichi. Unajua hivi vitu vinatokea kwenye baadhi ya nchi ambazo zinakuwa zina ushindani mkubwa sana wa kisoka. Tumeona pale nchini Misri kitu kama hichi kimewahi kutokea pia. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunapaswa kuwapongeza bodi ya ligi kwa hicho ambacho wamekifanya, lakini pia wanapaswa wajiandae. Kutoa pesa mfuko wa kulia kupeleka mfuko wa kushoto ambao sioni kama itakuwa inatija. Issue ya changamoto ya waamuzi, makosa ambayo wanafanya waamuzi kwenye ligi yetu sio makosa ambayo hawajui, kwa maana kwamba wanashindwa kutafsiri sheria. Makosa ambayo wanafanya asilimia kubwa mimi naamini ni matukio ya kupanga, kwa maana kwamba mechi zetu nyingi zimekuwa zina script. Bwana, leo tunaenda kwenye mechi fulani anatakiwa ashinde, na baadhi ya viongozi wa juu wanaweza kawanahusika kwenye hili jambo. Ndio maana unamuona mwamuzi anakosea, bado unaendelea kumuona kwenye ligi. Leo hii unasema kwamba tunawaita waamuzi kutoka nje. Lakini nani ambaye amewaita hao waamuzi kutoka nje? Waliowaita hao waamuzi kutoka nje ni viongozi ambao wako kwenye bodi yetu ya ligi. Hao viongozi ambao wako kwenye bodi ya ligi, kuna Young Africans wanasema kwamba hawana imani na hao viongozi ambao wako kwenye bodi ya ligi, wakiamini kwamba wanakwenda kuisaidia timu. Kwa hiyo inawezekana tulichobadilisha ni aina tu ya majina ya waamuzi kutoka nje, lakini waliowaleta wanaweza wakawapa script bana, sisi tumewaleta mje mchezeshe dabi yetu.
lakini sisi tunataka kwenye mechi fulani ya shindi. Ali, unakubaliana katika hilo? Mimi binafsi ni issue ya kutoa pesa mfuko wa kulia kupeleka mfuko wa kushoto. Ali, kama kuna issue, lakini kama wao Yanga miongoni mwa sababu zao zilizokuwa wameziainisha ni kutokuwa na imani na viongozi wa bodi ya ligi. Si tayari wame nani? Kwani wameondoka wote? Si wawili. Kama tendaji si bado ipo. Haiwezi kuwa na nguvu namna hiyo kama ambavyo alikuwa nayo Topo. Unajua issue ya msingi tulikuwa tunashuhudia makosa ya waamuzi. Yaani mwamuzi kakosea leo, mechi inayofuata anapangwa tena. Anaenda anakosea tena, anapangwa tena mechi. Maana yake viongozi wanaona, kama viongozi wanaona na huyo mwamuzi ambaye anakosea achukuliwe hatua, maana yake wanafurahishwa na kile ambacho anakifanya. Kama anafurahishwa na kile ambacho anakifanya, hata hawa ambao wamekuja tu kwa ajili ya kuja kutengeneza atmosphere, yani kuto kuleta pressure kwenye mchezo wenyewe, kwa maana kwamba labda watu wangesikia anachezesha Ahmed Arajigi, anachezesha Ramazan Kayoko, kungekuwa kuna maneno mengi sana. Anakuja huyu, maneno hayatakuwa mengi kama ambavyo amezungumza Isa, kwa kuwa hakuna timu ambayo ashai kuinyonga. Lakini kama changamoto ya waamuzi sio kushindwa kutafsiri sheria, ni kwa sababu tu ya maelekezo, kwa kuwa mechi zetu zimekuwa za script. Naamini hata hawa pia wanaweza kuwa script bana, tunaenda kwenye hii mechi lakini tunataka kitu fulani na fulani kitokee kwenye hiyo mechi. Kwa hiyo na hii changamoto itaanzia kwenye eneo la viongozi, sio kwenye eneo la waamuzi. Kwani hawa kina Risasi ambao wamefungiwa huwa anakosea kwa sababu ya kuwanufaisha kina nani? Yaani yeye anapoenda kukosea kwa sababu ya timu fulani na kwenda kunufaika, na viongozi ambao wako kwenye bodi ya ligi wana timu zao ambazo wao pia wanazisupport. Kwa hiyo huyo kiongozi ambaye anazisupport baadhi ya timu, aidha iwe Simba au iwe Yanga, ndiye ambaye amehusika kwenda kuwaita hao waamuzi. Kwa hiyo pia kwa kuwa yeye ndo ambaye amehusika kuwaita hao waamuzi, na yeye pia anapambania furaha yake, ana uwezo tu kusema bana, mimi nataka hii mechi fulani apate favor kwenye mchezo. Na hawa ambao watakuja pia wana uwezo wa kufanya kile ambacho kimepangwa na huyo mtu ambaye unaamini wanaweza wakasikiliza maelekezo. Sawa, mimi nadhani ali sawa, utakuja kuendelea hapo, na maana yake unachokimaanisha ni kwamba kuwaita waamuzi hawa ni sawa sana kama tunatwanga maji kwenye kinu. Yaani umetoa pesa mfuko wa kulia umepeleka mfuko wa kushoto. Sioni. Sawa, nataka tuwakumbushe namna gani ambavyo wanaweza wakacheza. Dakika zimebakia 18 kabla ya kufika majira ya saa 1 dakika 30. Kuna shilingi 100 tena, watu ni 35 kutoka pale kwa Mshua. Namna gani ambavyo wanaweza wakacheza ili mradi kuweza kuvuna kibunda kutoka pale kwa Mshua ni jambo rahisi sana tena sana. Kumbuka kwamba leo ni siku ya Jumatatu na inawezekana ulikuwa na vipengele vingi sana ndani yake. Basi nafasi ni ya kwako ya kuweza kucheza mara nyingi na ukondoka na kibunda kutoka pale kwa fanya bodi ya ligi. Nilikuwa napitia kanuni ya 39 ambayo inahusu waamuzi. Ndio. Sijaona kama kuna kanuni ambayo inaruhusu kutumia waamuzi kutoka nje. Kwa hiyo wametumia kanuni gani wao? Sijajua ni kanuni gani ambayo wameitumia kuweza kuita waamuzi kutoka nje ya taifa letu. Kanuni ya 39 inasema waamuzi, kutakuwa na waamuzi teule select referee 24 na waamuzi wasaidizi 40. Ndio watakaoteuliwa na kamati ya waamuzi na TFF mwanzoni mwa kila msimu maalum kwenye orodha ya waamuzi watakaopangwa kuchezesha mchezo wa ligi kuu. Na waamuzi teule hawa wanawajibika kwa kuwa waaminifu, waadilifu na wenye nidhamu na tabia njema zisizotiliwa mashaka. Anasema katika orodha ya waamuzi teule wa ligi kuu kutakuwepo na waamuzi wachache wa akiba kwa ligi kuu wanaoweza kujumuishwa kuchezesha michezo ya ligi kuu katika mazingira ya dharura au uwepo wa haja ya kufanya hivyo kwa sababu zinazoaminika katika mazingira ya kawaida. Waamuzi wa akiba katika orodha ya waamuzi teule wa ligi kuu watatumika kuchezesha ligi ya Championship. Ukisoma kifungu cha kwanza mpaka kifungu cha 9 hakuna sehemu yoyote ambayo, mpaka kifungu cha 14 hakuna sehemu yoyote ambayo inataja kuna loophole ya kuweza kuita waamuzi kutoka nje ya taifa letu kuja kuchezesha ligi yetu. Kwa hiyo kama tulikuwa tunazungumza kuhusu masuala ya kanuni, ligi yetu icheze kwa kufuata kanuni. Ndio. Sasa sijajua kwenye eneo hili la waamuzi kutoka nje ya mipaka ya Tanzania ni kanuni gani ambazo. Kwa Ali unamaanisha kanuni imevunjwa tena? Kanuni zimevunjwa, wamekengeuka. Hiyo nyinyi mnasema tayari taarifa ishatolewa na waamuzi ndio hao, na inawezekana wenyewe wasimamizi wa mpira wanajua kabisa hicho kifungu wamekiweka wao na wanajua kwa nini wamekikegeusha.
Kwa hiyo nawatetea watu wengi, watu kama wameshtuka hivi, inawezekana kuna watu ambao hawakutarajia kama ingetokea hivi, lakini mwisho wa siku waamuzi wanapanda ndege. Kwa madudu ya waamuzi ambao yaani wa Tanzania wanafanya hapa, nafikiri ni jambo sahihi sana. TFF wamejivua lawama, bodi ya ligi wamejivua lawama, hata waamuzi wenyewe wamejivua lawama. Unajua hii mechi ya kesho kutwa ni mechi ambayo itakuwa na lawama kuliko mechi zote zilizopita. Amini nakwambia. Ndio. Timu itakayofungwa ama itokee sare kutakuwa na maneno mengi sana. Sasa Shumu Rajiga ndio angekuwa amekaa kati pale. Baada ya mechi itakuwaje kwake? Lakini hawa jamaa mechi kiisha wanakula mwewe kwao. Ndio. Nyinyi mtaongea tu, hamtakutana nao tena. Yes. Kwa hiyo wameleta waamuzi kutoka nje kujivua lawama. Unajua ile mechi ya Simba na Yanga hii ya kesho kutwa, ile sio mechi tu ya kawaida, ile ni finali. Yaani ile ni finali, kombe lipo uwanjani. Ni sawa sawa na kombe la FA. Yaani msimu huu ni sawa tukisema tuna finali mbili. Tuna finali ya ligi kuu, tuna finali ya FA ambayo inaenda kupigwa Zanzibar Jumatatu. Kwa hiyo kuja waamuzi wa kigeni kwenye huu mchezo muhimu ni kuondoa lawama na pressure kwa waamuzi wa ndani. Umeona? Nimeona hapo peji moja imeandika Football Planet waliandika Juni 11 kwa wanakumbushia, wanasema waamuzi wa Tanzania kila aliyekuwa anapewa bwana chezesha mechi ya Simba na Yanga na ikataa. Ni kweli. Wanasema waamuzi inawezekana hata hii. Wanasema watu wanaikataa, wanaona inawezekana hata hii imekataliwa, ndio maana hii mechi ilikaa kwenye mtego sana. Yaani hakuna mtu ambaye alikuwa anatamani kukutana nayo. Unajua ni mchezo pekee ambao unaweza kupigwa goli la mita 30 lakini bado baadaye watu wakalalamika. Kwamba ilikuwa offside. Afu imepigwa ngoma mita 30. Afu watu wanalalamika bwana hii vipi, mbona ilikuwa hivi? Kwa hiyo ni mchezo mgumu yani. Binafsi na ndio maana mpaka sasa bado tunaelekea kupepesa macho. Watu ambao ukimuuliza mtu yote ambao wangedeserve kupewa mchezo utamtaja tena Ahmed Arajiga, utamtaja Mkono. Lakini je, wakina nani ambao wanaweza kwenda kuwasaidia? Watachezesha hao watu wawili tu. Kila mmoja anajua kabisa jinsi gani ambavyo hii mechi imekaa kwenye daraja la pressure. Emmanuel Moyombo akasema vizuri sana, msimu huu kuna finali mbili. Finali ile ambayo itachezeka Zanzibar na finali hii ambayo ipo hapa Benjamin Mkapa, na ni mchezo ambao sare kwa Young Africans anakuwa bingwa, ushindi kwa Simba anakuwa bingwa. Ni mchezo ambao umekaa kwenye ni mchezo ambao umekaa kwenye ncha kali ya sindano. Kila muamuzi anafahamu jinsi gani kutakuwa na pressure kubwa sana kutoka kwenye timu zote mbili. Na tunafahamu uhalisia wa waamuzi wetu. Yaani wao waamuzi wa Tanzania, tunaofahamu uhalisia wao. Kama hali umetoka kusema ndani ya hatua hapo ya bodi ya ligi kuna rangi mbili ambazo zinatambulika. Kuna mtu anaweza kuamua kuilinda furaha yake. Waamuzi nao kuna rangi mbili ambazo zinatambulika. Hawawezi kuamua kuilinda furaha yake. Unajua ukumbuke kuna mtu akikosa ubingwa unaenda msimu wa 4 pasipo taji. Hivi Nila, mimi nataka nikuchallenge. Wewe ndio uliyemuita mwamuzi bana. Uweze kumpa maelekezo. Subiri. Sasa ngoja kuna issue moja ameshazoea maelekezo mtoto. Ima, nataka nimwambie kitu kimoja Ari. Wewe upande wako kwa La Lumpur. Mwamuzi Isa Suleiman. Huyo Isa Suleiman ni mwamuzi wetu sisi, tunafahamu kabisa huyu yupo upande ule yani. Sunderland. Alafu wewe unampa maelekezo ndio umemuita yule pale. Alafu ile Sunderland goli moja tu unachukua ubingwa. Wewe unategemea yule ajui furaha yake? Lakini katika hili unajua kwani unaweza nikule upande ule kwenye hili mimi ninachokiamini ni kwamba unajua hao waamuzi au waamuzi wenye CV kubwa au waamuzi wakubwa sio kwamba huwa hawafanyi hayo mambo. Huwa wanafanya, lakini kiuhalisia ni kwamba unapoharibu mchezo fulani au unapofanya maamuzi ambayo sio sahihi katika sehemu fulani, unachafua pia CV yako. Mimi nitakuwa wa mwisho kuamini ya kwamba waamuzi kutoka Misri wanaweza wakaja hapa alafu wakakubali tena kuja kutoa maelekezo. Yaani hicho kitu mimi nitakuwa wa mwisho kuamini. Ninachokiamini ni kwamba watakuja hapa kwa ajili ya kusimamia sheria na kukuza CV zao, kuonekana ya kwamba walikuja kweli walichezesha vizuri. Na katika hili nataka nikwambie kuna moja ya muamuzi ili nilikuwa nasimuliwa. Kuna moja ya muamuzi aliwahi kuja hapa Bongo kuja kuichezesha timu moja kwenye michuano hii ya kimataifa. Hiyo timu ikataka kufanya namna gani? Kitu ambacho kilitokea kilikuwa ni kigumu sana. Kwa hiyo maana yake ni kwamba hao waamuzi huwa wanakuja pia wanatamani CV zao ziwe kubwa na kila mtu aweze. Umesikia Isa? Unaona mechi ya finali ya Simba dhidi ya RS Berkane ya mkondo wa pili ambayo ilifanyika pale Zanzibar. Mashabiki wa Simba walikuwa wanamlalamikia Dahane. Lakini baadhi ya watu wanasema kwamba Dahane alikuwa fair na alikuwa hana makosa ya aina yoyote yale ambayo yanatakiwa kunyoshewa kidole. Lakini ukikaa ukiangalia ile mechi, mwamuzi ukiamua umpe max chini ya 10 kama ambavyo huwa anapewa, unaweza kumpa
alama 7 chini ya 10 au unaweza kumpa alama 8 chini ya 10 kwa kuwa kwenye matukio mengi alikuwa yuko sahihi. Lakini kuna baadhi ya namna ambavyo alikuwa anawanyonga Simba. Kuna baadhi ya matukio ambayo haya matukio madogo ndio ambayo yanapelekea wachezaji kutoka mchezoni. Nilikuwa nazungumza kwenye eneo la Joshua Mutare, kachezewa foul ambayo ni kwenye eneo ambalo ni la promising attack ambao lina uwezo wa kuzalisha bao, na Simba amekuwa akizalisha mabao kwenye yale maeneo. Maamuzi akakataa kwamba sio foul. Ikaenda ikatokea foul ya uongo ambayo mchezaji wa Balkana ameanguka, maamuzi akaweka foul. Benchi la Simba likataharuki na ikaenda kutoka kadi kwenye benchi la ufundi wa klabu ya Simba. Kwa hiyo taratibu maamuzi anaanza kuwatoa mchezoni. Tukio jingine ni Joshua Budo Mutare, mpira ukiwa umedunda chini umekuja mkononi, maamuzi anakuja kwa muru kwamba ni foul ambao Simba walikuwa wanafanya counter attack. Haya ni matukio madogo ambayo huwa yanakwenda kuwatoa mchezoni timu fulani. Kwa hiyo sio kwamba lazima maamuzi aweke penalty, sio kwamba lazima maamuzi atoe kadi nyekundu ndio aonekane kwamba anaipendelea timu fulani. Kuna matukio madogo tu ambayo huwa yanawafanya wachezaji watoke mchezoni. Kwa kwangu mimi binafsi sioni yani kama hiki kitu kinaweza kuja kutusaidia. Lakini sasa tunarudi tunampa yule anampa yule, yani kampa tena. Shirika la utangazaji Tanzania TBC linapenda kuwakumbusha wadau wake kuhakiki jina na namba ya akaunti ya benki kama zilivyoainishwa kwenye control number wakati wa kufanya malipo. Kwa mawasiliano zaidi piga namba 0755075036. Usikiapo tangazo hili mjulishe na mwenzio. 89.7 Bongo FM Muheza, raha zilipokita kambi. Wakati kiwanda cha michezo kinazalisha madini, mchezo huu wa leo umenikumbusha Yuda. Usicheze mbali, ubingwa hata kaa upate. Tumekupa kandarasi ya kutusikiliza. Samogope Mwakinyo anamtaka leo kesho. Sisi Sports Venue, mpaka baadaye. Mabibi na mabwana, sasa ni ule muda wa kukaa kwa kutulia. Mshua anaendelea alipoishia kwenye hii wiki ya lala salama. Ndio kibubu kingine kinavunjwa na pesa zaidi ya milioni 100 zinamwagika. Kila siku ni ushindi tu, shilingi 50,000 mpaka 500,000 utahusika kwenye simu yako. Alafu mwisho wa mwezi Mshua katenga shilingi milioni 10 kwa watu 10. Unasubiri nini? Fungua menyu yako ya malipo, tuma shilingi 1,000 kwenda namba ya kampuni 553111, kumbukumbu namba 333 au neno bongo. Hakiki kwa kweli. Ndio. Hii mechi ya kesho kutwa, dabi ya Simba na Yanga. Kwa Simba iwe do or die. Simba kifungwa hii mechi, viongozi wa Simba wanafukuzwa. Wanafukuzwa na nani? Wewe ndio uliwachagua. Viongozi waliwaletea mpaka nani yule mchezaji? Utaona. Anaitwa nani yule mchezaji wa Uganda yule? Kwenye mkutano. Wale wanafanya vikao Gambia kule. Yaani wachezaji, yani mwenyekiti na utawala wake wafukuzwa wakati wanaletea Manzoki kwenye wakifungwa hii Simba akifa hii mechi. Ila hii mechi naiona sare. Unajua wewe naye na Halima Mkacha ndo maana anakukabia jinsi kila siku. Naiona sare. Kwa maana yake Simba sio bingwa. Mimi naondoka. Si ndo maana yake? Mechi sare. Wewe Simba sio bingwa. Mimi sijui sasa mechi sare. Ikitoka sare wewe unajua nani anaongoza ligi. Haya. Wakati kiwanda cha michezo kinazalisha madini, mchezo huu wa leo umenikumbuka